kama kilomita za ukubwa wa mali, kwa sababu pesa hutumika kwa rasilimali za kuwa watu hospitali na zingine zinatumika katika kuza mazao. Na mara nyingi naona kwamba mali nyingine kama kwa Kirinyaga ukihesabu per capita ambaye sisi tunapewa huwa tumehesabiwa kama shilingi 3500 kwa kila mtu, lakini mali nyingine utapata zimefika shilingi 1023 ama shilingi 1035 kwa kila mtu. Kwa hivyo mimi ningependa rasilimali ya Kenya igawe kulingana na wingi wa watu na ikuwe ni ile one man one shilling one vote.